What's good, my people? It's me again, Mr. Burudani, and I'm here to take away your pain, mazee. Nimekuja kuchukua hiyo pain yako niipeleke mbali kabisa. Na kupatia burudani tu. It's all about music, my audio na my video reactions. Kama saa hii, nakuja na Baba Jeni. Baba Jeni amefanya nini? Bado sijui. Ndio tunataka kujua, mazee. Kuna kesi hapa kati ya Baba Jeni na Mama Jeni. Na mzungumzia Maua Sama. Oya, kama mjui Maua Sama. Maybe unamjua yule dame ambaye wana jita. Vanessa Mdee. Oh, huyu ni sister yake Vanessa Mdee maze. Anaitwa Maua Sama. Anamsirikisha boy wetu. True boys in the building. Nei Wa Mitego. Hatari. Each and every time naonaga Nei Wa Mitego kwa ngoma. Najua hapa lazima patachimbika mse. Lazima kuna mambo. Lazima watu wazungumze waziwazi. Hakuna kuficha chochote mzee. Maua Sama ni Wa Mitego. Track ni Baba Jeni. Hatari mazee. Juma DePinbwoy ndio YouTube channel. Nilisha kuambia. Kauja join hii crew. Hii mbogi ni ile mbogi hatari mazee. Mbogi ya waras na wajanja. Hapo kuna subscribe na unatulia. Unatoa comment yako. Una like kama umependa mzee. Na zaidi unakaa. Mina kuchafua na mistari tu. Talking about mistari. Ninakuja na my true boys in the building. Oya, skiza hii track, man. Yeah, the true boys in the building. Misha ambiwa na Nei, mazee. True boys in the building. Skiza yo. Maua Sama na Nei Wa Mitego. Track inajita Baba Jeni. Iko issue moja kubwa sana kutoka Bongo, Dar es Salaam. Baba Jeni na Mama Jeni, sijui kuna nini, maskini. True boys in the building. The true boys in the building. Baba Jeni, niko na Mama Jeni. Sama. Okay, kuna Baba Jeni na Mama Jeni. Jeni yuko wapi? Fikiri kuwa nawe siwezi, kweli siwezi, kukupa moyo. Oya, Baba Jeni, Mama Jeni tayari amejaa. Baba Jeni anaambia wewe ufikiri. Kwanza mimi siwezi kukupatia moyo wangu. Sababu ni nini Mama Jeni? Skid. Tuwe wawili, wawili, hizo shea siwezi, kwenye mapenzi. Miza moyo kwanza nanyo na jebisi kali ya kwenda tena na jina mimi na kuifari na vimba na vimba tena wena. Mama Jeni ameanza maringo mazee. Yani Mama Jeni tayari shasa anajiona yeye ni mtoto wa geti kali yani. Aizani Baba Jeni aizani na yeye mazee. Hizo story hizo nini hataki kusikiza. Oh ya Mama Jeni tu. Tuambie issue kwanza ni nini? Amekosea wapi Baba Jeni, Mama Jeni? Sikiza. Wawili hizo shea siwezi, kwenye mapenzi, taniumiza moyo. Kwanza nanyo na jebisi kali ya kwenda, tena na jina mimi, na kuifari. Anasema mimi mtoto mkali, tena nina jina mimi, tena nina jina mimi. Mama Jeni hatari. Na vimba, na vimba. Tena we na mashembe, akili kisoda. Niwe na wewe nini, unifikishi kigoma. Ati tena wewe na shemeji. Soda inywe kimaze. Na hiyo bado kidogo tu. Mtoto wa kike anasema Baba Jeni amfikishi kigoma. Sasa huku kigoma ni wapi? Na nafikisho kufanya nini? Oya, hii kigoma inaweza kuwa ishi moja tofauti sana mazee. Afikishwi kugoma. Kigoma ni sehemu fulani kule Bongo. Sasa Baba Jeni amfikishi huko. Najua siku hizi mapenzi kishakuwa nini? Watu walikuwa wanapendana, wanaelewana, lakini wakiachana tu hivyo naanza kusikia, "Oh, nani afanyagi hivi? Mara anifikishi kigoma." Anabwaga mizigo tukiwa katikati ya njia. Babo gani dunia hii mzee? Sikiza Mama Jeni. Tena we na mashembe, akili kisoda. Niwe na wewe nini, unifikishi kigoma. Baba Jeni, bye bye.
Bye bye. Baba Jeni, bye bye. Bye bye. Oya, Baba Jeni ameacha mazi. Kwanza afikishi madam Kigoma. Kama wakianza safari na oya, mi sina sei. Yeye na mashemeji wa madam, soda iliki mse. Yani, hakuna amani. And then Mama Jeni pia kuna jina kubwa kuliko Baba Jeni. Sasa sijui ishi kwa wapi. Yeye mtoto mgeti kali basi. Sasa anasema yani atuendani. Bye bye. Sikiza Baba Jeni anasema nini naye. Baba Jeni, bye bye. Yo beat, yo beat, you say. Damn. Bye bye. Wanapigana kwa table mazi. Mama Jeni na Baba Jeni ashaleta vuruga na mrushia pesa na mrushia nini? Mama Jeni ana vituko mse. Come on, ma. True boys in the building, ashaambiwa. Come on, ma. Tulia, ma. Excuse the name. Mama Jeni revamped. Listen to me, baby. Come on. Oh, baby. Haimanishi sijaona mwingine ila nakupendaga wewe. Usione, yani, ni venye tu nakupenda Mama Jeni. Haimanishi sijaona wengine. Ya jamaa anashaanza vurugu tu yani Mama Jeni. Hapa, unaambiwa fahali wawili wakipigana, nyasi ndio umia mazi. Sasa fahali wa kwanza ni Mama Jeni, wa pili ni Baba Jeni. Nyasi na baki nani? Jeni yuko tabani mezi. Sikiza mambo. Nei wa Mitego, true boys in the building. Come on. Oh baby, haimanishi sitamona mwingine la nakupendaga wewe. Nakupendaga wewe. Okay. Oh baby, nipo tayari ate mambo mingine limradi tulie na wewe. Boy wangu ameanza vizuri. Amesema haimanishi sijaona mwingine. Ila tu nakupenda wewe. Niko radi kuacha kila kitu nafanyaga. Hizi vitu zinyafanya unaona kama chiza. Kama ni hao mashemeji, kama ni Kigoma unataka kufika this time round nitakufikisha Kigoma ili mradi niwe tu na wewe. Sikiza tu true boys the belly. Yeah, Mama Jeni. Mimi nakutoa kwenu Mama Jeni kwa ulikuwa mshamba. Mushamba, leo naniona micho saizi yako kisa umejua kudanga. Kama ni usta, mi mwenyewe ni ta. Hizo pigo za kuvimba ni ushamba. Jamaa amechafua. Alianza vibaya. Alianza vizuri yani. Akisema atabadilika. Afanye, sasa tena nasema wewe. Kwanza nikikutoa kwenu ulikuwa mshamba. Sayo unavimba, unajiita, unajiona star eti umenizidi. Mi mwenyewe, mi mwanzo ndio star. Sasa wewe usta wako unatoka wapi? Nilikutoa kwani ukiwa mshamba sahi kuna kijina kidogo naona. True boys the building mazi. Amesema kama mbaya. Umeanza kuchafua sasa acha nichafue. Mshamba leo naniona micho saizi yako kisa umejua kudanga. Kama ni usta mi mwenyewe ni star. Hizo pigo za kuvimba ni ushamba. Kwanza shepu huna, sura huna. Napendwa na pisikali ndo manda voice of your mashemeji. Kwanza shape una sijui nini una kilo. Oya kama mbaya. Nakwambia hapa panachimbika, hapa panachafuka mse. Nyasi wetu Jeni ndio yuko utabani mazi. Afa hali wanapigana mazi. Kumeumana huku hakuna kurudiana me. Damn Baba Jeni, what's wrong with you people Mama Jeni? Kwa nini msitangazi amani? Muishi kwa... Oya for better for worse wanasemaga hivyo. Kama kuna issue, oya Baba Jeni, kama ufikishi watu Kigoma, tatua hiyo. We tayari umesema utabadilika, tena una jam na Mama Jeni ati alikuwa kiraka, alikuwa mshamba. Mambo gani man? Micho saizi yako kisa umejua kudanga. Kama ni usta, mi mwenyewe ni ta. Hizo pigo za kuvimba ni ushamba. Kwanza shepu huna, sura huna. Napendwa na pisikali ndo manda voice of your mashemeji. Akili zako kisoda. Ati tatizo sio mashemeji maze. Akili yako ni kisoda. Yani akili yako, kichwa yako kitingisa hivi. Imejaa Coca-Cola ndani ama fana. Oya matusi haya maze. Mambo gani nei? Toto mzuri kama huyo na mtukana. Mama Jeni ishi kwa wapi?
shape huna, sura huna. Pendwa na pisikali ndo manda kiza kuyo mashemeji. Akili zako kisoda, baka kwa mafundi gereji. Unagawa uroda. Tashizo sio mashemeji, akili kisoda tu. Baka kwa mafundi garage wale wanigo tengeneza magari, yani unawapatia mavitu wanatengeneza. Oya, ni Wa Mitego anachafua mazee. Mambo gani nei, man? Voice of your mashemeji, akili zako kisoda. Baka kwa mafundi gereji, unagawa uroda. Baba Jeni, bye bye. Baba Jeni, bye bye. Kumenuka mzee, hakuna kubembelezana. Baba Jeni, bye bye. Mama Jeni, bye. Akili yako kisoda. Bye, bye. Amen. Baba Jeni, bye bye. Mama Jeni, bye bye. Bye bye. Sikiza, anaambiwa umebadilika tabia. Yani sio kama za kitambo. Ulitoka kwenu ukiwa mshamba, umefika huko mjini, umepata mimi ni star, ukajipatia ustar through me. Sasa unajiona mimi eti wewe ni jina kubwa. Mwanzo unagawa vitu mpaka magereji mpaka. Oya Jeni wetu, tutapeleka wapi Jeni? Jeni, Jeni, oh oh, Jeni, Jeni, oh oh, Jeni. Aya, atari best, kizi. Chikia warembu venye wanachafua hii beat, man. Baba Jeni, bye bye. Come on, mom. Bye bye. Mama Jeni, relax. Tusha sema bye bye, tena relax tena. True boys in the building, mwezi atari. Cheki yo pati ya mwisha, watoto wanachafua yo beat vibaya sana. Yeah. True boys in the building, maze, kutoka ku Maua Sama, akiwa na Nei Wa Mitego, Baba Jeni. Yani, kumenuka. Watu walianza mapenzi vizuri, wengine walikuwa washamba, wakapelekwa mjini. Sasa ndo anajifanya, anafiga vifua. Kumbe akili imejaa soda tu. Damn, man. I'm out of here, maze. You protect, maze. Stay safe, sir. Boom.